Shalom, shalom, shalom pendwa, natumai uko sawa, natumai Bwana amekulinda, amekuhifadhi, ako nawe hadi wakati huu. Kwa majina naitwa Nyango Eric, nimejaa na furaha kushiriki neno la Bwana. Maana najua kwamba Mungu ako na mipango mema juu ya maisha yako. Kila siku ukiamka, jua kwamba Bwana ako na mipango mema juu ya maisha yako. Kuanzia Jumatatu hadi Jumaa, watu upelekwa kotini. Utapata kila mahali. Iwe pale katika mahakama ya Bondo, mahakama ya Kibra, Makadara, Kilimani, na hizo zote ya Machakos. Kuanzia Jumatatu hadi Jumaa, watu upelekwa kotini. Wanaenda kufanya nini pale? Wanaenda kujibu mashtaka. Wanaenda kujibu mashtaka. Hii ndio taswira kamili pia ya bingu. Kila moja wetu itafika wakati Bwana tatuita ili tujibu mashtaka. Kulingana na maisha yetu, vile tunavyoishi, kutakuwa na ile hoja. Maana unapata watu wakipelekwa kotini, kuna zile faili stakabadhi ambazo zinaandaliwa. Ile inaandikwa mashtaka ya mtu. Kila mmoja anaenda kujibu mashtaka yake. Hakimu ako pale asome mashtaka. Kwa hivyo pia inafanyika binguni. Nilikuwa nasoma kitabu cha Warumi na ikanionyesha tunafaa tuangalie maisha yetu. Mara nyingi tunaishi kiobela obela. Tunaishi kana kwamba Mungu ajali. Lakini kila kitu ambacho tunafanya, hoja itakuwa mbele ya Bwana. Mashtaka itasomwa. Ukiangalia maandiko, kitabu cha Zaburi 9 mstari ule wa 7, Biblia atuambia kwamba Mungu ameandaa kiti chake cha enzi ili atoe hukumu. Hivyo ndivyo pia katika kotini utapata kiti cha yule hakimu imeandaliwa. Karani wa koti tayari amewasilisha zile stakabadhi, zile faili ambazo zimetengwa. Kila mmoja ako na ile faili yake kulingana na mashtaka yake, kulingana na shida zake, kulingana na dhambi alizofanya, kulingana na mashtaka ambalo anafaa atoe majibu. Mungu ameandaa. Ukienda kotini tayari ni safi. Ukienda kotini dawati zimepangwa. Ukienda kotini kila kitu kiko sawa, maana imeandaliwa. Vile vile pia mahakama ya Mungu ameandaa kutoa hukumu. Daudi akasema kiti cha enzi kimeandaliwa ili Bwana atoe hukumu. Kwa hivyo tuende kwa maandiko tuweze kujifunza nini nafanyika. Kitabu cha Waroma, Waroma sura 14. Waroma sura 14. Tuanzie 9. Tutasoma 9 ndio tujue. Maandiko yanasema maana Kristo alikufa akafufuka ili apate kwa Bwana walio hai na wafu. Kwa hivyo Kristo alikufa na akafufuka. 10. Kwa nini basi wewe wamhukumu ndugu yako? Nawe kwa nini wamdharau ndugu yako? Sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Kila mmoja wetu atasimama mbele ya Bwana. Kila mmoja ni mashtaka inasomwa. Kila mmoja atatoa hoja lake mbele za Bwana. Kila mmoja, uwe Mchina, uwe msilinge, wale wanaitwa Wakalasinga, uwe mtu ambaye anavaa kilemba, uwe mtu mzungu, uwe mtu msomi, uwe mtu mwenye tajriba pana katika fani fulani, ukuwe mtu ambaye ni msanii mashuhuri, ukuwe guji katika masala ya biashara, kila mmoja atasimama mbele
cha kiti cha hukumu cha Mungu. Kila moja, wakati ambapo mtu ule mshtakiwa, unajua sheria za Kenya na katiba inasema kila mtu ni mshtakiwa, kila mmoja, lakini hakuna mtu amehukumiwa. Kwa hivyo unaenda pale kotini kupata hukumu, lakini kila mmoja inaitwa presumption of innocence. Inasema kila mmoja ana hatia mbele ya sheria mpaka hukumiwe. Kwa hivyo kila mmoja atasimama. Wakati polisi wanapeleka watu kotini, kila mmoja ametoka pale stesheni, lazima afikishwe. Inakuwa ni ulinzi kali sana ili kila mmoja afikishwe kotini. Kwa hivyo Biblia tuambia kila mmoja, sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Kila mmoja atasimama kwa kiti hicho cha hukumu. Ukue mtu ambaye ni nabii, ukue mtu ambaye ni mtume, ukue mtu ambaye ni mchungaji, ukue mtu ambaye ni mfanyabiashara mashuhuri, kila mmoja wetu atasimama mbele ya kiti cha enzi cha hukumu. Ukue mtu ambaye ni mwanaharakati, unatetea haki za mashoga, kila mmoja atasimama. Ukue ule mtu ambaye ni Illuminati, ukue ule mtu ambaye ako kwa Freemasonry, ukue ule mtu ambaye ni muabudu ibilisi. Kuna mataifa wanaabudu ibilisi hadharani. Kila mmoja atasimama. Ukue ule mtu ambaye analawiti watoto, utasimama. Ukue ule mtu ambaye anachochea ghasia, utasimama mbele ya kiti cha enzi cha Bwana. Ukue mtu ambaye anauza mwili wako, ukue ule mtu ambaye ni msherati, utasimama mbele ya kiti cha enzi cha hukumu. Mungu ataangalia umefanya huduma muda gani. Mungu ataangalia umekuwa mtu ambaye amefanya kazi gani. Umepanda tawi ngapi ya makanisa. Kila mmoja atasimama. Maana maandiko inasema, hii ni maandiko yanasema, si mimi ninasema, si mambo yangu. Maandiko inasema, tunatoa moja kwa moja kwa maandiko. Vile imenakiliwa ndani ya Biblia, ndivyo tunaweza kuwasilisha. Maana maandiko inasema, kama ni hivyo, asema Bwana, kila mtu atapiga magoti. Ha! Hii inaonyesha kila mmoja atapiga magoti, na kila mmoja atakiri kwamba mimi ni Mungu. Haya ndivyo inafanyika kotini. Kila mmoja anaonyesha heshima kwa koti. Ndio Biblia tuambia kila mmoja atapiga magoti kama ishara ya kupea Mungu heshima, kupea kiti cha enzi heshima. Ukienda kotini, hakimu akiingia pale, kila mmoja huwa anainama. Kila mmoja anainama kuonyesha heshima. Pia vile vile katika hiyo koti ya Bwana, hiyo mahakama, kila mmoja atapiga goti. Kila mmoja atatambua ukuu wa Bwana. Vile tunafanya kotini, tunaenda pale, tunainama. Uongeleshi hakimu kama mtu wa kawaida, au muongeleshi kama rika yako, au muongeleshi kama rafiki yako, lakini pale unamuita kama Bwana. My Lord, my lady, your honor. Maana unamuonyesha heshima. Kila mmoja pia atakuwa anaonyesha Mungu heshima. Maana utagundua kwamba zile vitu ulifikiria ni vya maana kwa hii dunia havina umuhimu. Raha ambayo ulifikiria, vio vyako, magari yako, nyumba ya kifahari, zile pesa ambayo umewekeza katika nchi za ugaibuni, utaona hazina faida. Hapo ndipo utanyenyekea na kusema kwamba wewe ni Bwana. Utatambua kwamba Mungu ni Bwana. Vile watu wanaenda kotini, wanafika mahali wanatambua hakimu, ndio maisha yao iko katika mkono ya hakimu. Akisema uko na hatia, uko na hatia. Akisema anakuweka huru,
unaenda huru. Maana ile hatima yako iko kwa mkono wake. Vile vile pia wakati ya kiyama, hatima yetu itakuwa mikononi mwa Mungu. Pale hakuna kitu itakusaidia. Afadhali hapa dunia uko na fursa ya kukata rufaa, lakini pale mbele ya kiti cha enzi hauna nafasi ya kukata rufaa. Bwana akisema unaenda motoni, unaenda motoni. Akisema wewe ni mtumishi mwema, njoo katika Yerusalemu mpya, mahali ambapo utapata furaha, mahali ambapo tutakuwa na utawala, tutakuwa na nafasi ya kumtukuza Bwana. Kama nilivyo ishivyo asema Bwana, kila mtu atanipigia magoti, atanipigia magoti. Wale watu ambao wamemkataa Bwana, anza mapema kumkubali, maana utakuwa utalazimika. Ile ujanja wako itakuwa imekoma, ile fikra yako itakuwa ina uwezo wa kukusaidia, zile ma connections zako hazitakuwa na uwezo ya kukusaidia. 12. Kwa hiyo kila mmoja wetu atatoa hoja juu ya yake mwenyewe mbele ya Mungu. Kila mmoja atatoa hoja, atajaribu kujitetea, lakini Bwana anayapima. Unajua watu jaribu kutoa hoja, mtu anaanza kujitetea, anaanza kusema mimi naomba msamaha kwa ikoti, naomba msamaha, kitu lisababisha nifanye hivi ni hivi, naomba makali ipunguzwe, naomba hii hukumu. Kila mmoja anatoa hoja, kila mmoja anajitetea, kila mmoja anasema hii ndio kitu lisababisha. Kila mmoja atatoa hoja, utatoa hesabu. Na unajua koti ya Bwana ndio mahakama, si kama mahakama ya binadamu. Maana ushahidi si kama ushahidi ya vile ambavyo tunafanya. Ushahidi unapata uwezi kwenda, uwezi kuakwepa, uwezi kuonga, auwezi kupitia njia mkato, auwezi kubadilisha sheria. Ushahidi unatosha. Wanaita prima facie case, watertight case. Maana kuna ushahidi. Ile unafiki unafanya, zile tabia unafanya faragani, nataka nikuambie itafika wakati utakuwa pale unatoa hoja mbele za Bwana. Zile vitu umefanya chini, wanasema chini ya waba, chini ya maji, hakuna mtu anajua, ni wewe unajua. Ujue utakuwa unatoa hoja mbele ya Mungu. Kila mmoja wetu atatoa hoja. Na unajua Biblia tuambia kwamba kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30:19, mashahidi wako mbingu na dunia ni mashahidi wa Mungu. Kitabu cha Waebrania 12 tuambiwa kwamba tumezingirwa na wingu ya mashahidi. Kwa hivyo Bwana ako na shahidi. Kitabu cha nafikiria ni Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza inatuambia kwamba maji, kama si wa Yohana ni Petero wa kwanza, maji, damu na roho ni mashahidi wa Bwana. Kwa hivyo shahidi inatosha. Acha mambo ya dhambi. Wacha kufikiria kwamba nitajificha, nitaenda Airbnb, hakuna mtu ataniona, nitaenda katika mji fulani, mji mwingine, nitaenda Mombasa, nitaenda nchi ya ngambo ili mtu asijue uchafu ambao nafanya, nitaenda kuiba pesa na nifiche katika benki za mataifa mengine, hakuna mtu anajua. Nataka nikuambie utatoa hoja mbele ya Bwana. Hata wengine wanasema ile shule ambayo imechomeka, kuna mkono ya watu, kuna watu wamefanya hiyo mambo, watoto wakateketea. Nataka nikuambie kama wewe umehusika, utatoa hoja kwa damu ya hao watoto. Wale watu ambao umeua ili upate wadhifa ya kisiasa, nafasi ya kisiasa, utatoa hoja. Wewe ni kiongozi, uko katika ubadhirifu wa fedha, unaiba pesa ya watu, unaiba pesa ya masomo,
unaiba pesa ya madawa, nataka nikuambie utatoa hoja. Wale watu ambao unatusi, utatoa hoja. Wale watu ambao unasengenya, utatoa hoja. Wale watu ambao unapiga, utatoa hoja. Wale watu ambao unaibia, utatoa hoja mbele ya Bwana. Bwana atatoa hoja. Mpendwa, wacha sasa niende moja kwa moja katika hiyo charge sheet. Ndio faili ambaye karani wa koti anaweka mbele ya hakimu. Vile vile pia faili yako iko mbele za Bwana. Matendo yako Bwana anayaona. Maandiko inasema macho yake inazunguka dunia yote. Bwana anaona. Yesu anasema yule unafanya gizani itafichika bayana. Kwa hivyo nataka nikuambie mpendwa, tuache unafiki. Kitu ambacho tunafanya wa Kristo, tumejawa na unafiki. Watu wako na unafiki wakifikiria kwamba Bwana haoni. Nataka nikuambie utatoa hoja mbele za Bwana. Vitu ambavyo vitakuwa katika hiyo faili yako ni mambo kama haya, na ningependa uzingatie, uwe makini ili hizi vitu vidogo visikugharimu kwenda mbinguni. Mara nyingi mimi husema mambo madogo madogo itafungia watu wengi nje. Mambo madogo madogo, mambo ambayo unaweza kuyepuka, zitakuzuia kwenda mbinguni. Vitu ambavyo unapuuza, vitu ambavyo unafikiria vina umuhimu, vile vitu ndo vitakufunga. Vile vitu ndo vitafanya hukumu yako iwe kali. Tuangalie mambo haya. Basi tuache kuhukumiana, bali tuazimie kutokuwa kamwe kikwazo kwa ndugu au kumsababisha anguke katika dhambi. Haya, basi tuache kuhukumiana. Wale watu Mungu anasema usihukumu watu, hukumu ni yake. Wale watu ambao umehukumu, ujue pale itakuzuia bingu. Faili yako kama iko na watu umehukumu, umehukumu watu, ujue itakuwa vibaya kwako. Itakuwa vibaya mpendwa. Wale watu ambao umewadharau, wale watu ambao umewadharau, na mimi usema wale watu umedharau, Bwana ananakili. Mungu ako na kitabu. Musa anasema vuta jina langu, kama utasamea watu vuta jina langu kwa hiyo kitabu. Mungu anatembea na kitabu chake. Kwa hivyo ule mtu unadharau, unadharau mtu kwa ajili ya kimo chake, unadharau mtu kwa ajili ya masomo chake, unadharau mtu kwa ajili ya ana pesa, unadharau mtu kwa ajili ya mali ambapo anaishi, ujue Bwana atakuhukumu. Unadharau kabila fulani, unawabagua, ujue Bwana atakuhukumu. Kwa hiyo msingi ya kubagua watu, unabagua watu kwa rangi, unabagua watu kwa mambo hata jinsia, ujue Bwana atakuhukumu. Wale watu mwadharau, wale watu ambao umekuwa kikwazo kwao, ujue Bwana atakuhukumu. Wale watu umewadharau, unadharau mtu jua kwa ajili ya umbo wake, unadharau maana yeye si mtanashati, unadharau maana apendezi, unadharau maana pengine ameshika rangi, unadharau mtu pengine hata vile anaongea, aongee kama msomi, unamdharau. Katika uteuzi, unadharau huyu mtu maana amekuja kwa mavazi ambayo imerarukiwa, unabaki unamdharau. Unaangalia makaratasi yake, hata uangalii. Unadharau watu. Wale wachungaji ambao umewadharau, ujue Bwana atakuhukumu. Katika hiyo faili, Mungu anatazama wale watu umedharau. Umedharau mama, umedharau ndugu, umedharau msichana, umedharau kabila fulani, ujue Bwana atakuhukumu. Watu wanapenda kudharau watu sana. Wewe ataniambia nini? Ako na nini? Huyo ni nani?
Huo ni mlalachali. Huo ni mlalahoi. Watu wanadharauliwa sana. Kwa hivyo ningependa mpendwa, wacha kudharau watu. Maana hukumu iko pale kwa wanaodharau watu. Unadharau watu kwa msingi ya masomo yao. Ule mtu ataniambia nini? Amesoma baka wapi? Nataka nikuambie itachangia hukumu yako. Kitu ambacho pia unafikiria si ina uzito na itakufanya upate hukumu. Wale watu umefanya wameanguka. Mimi nilitubu vile niligundua hii mambo. Na Yesu akasema wale watu ambao wanafanya wale watoto waanguke, afadhali waekewe mawe shingoni, watupwe baharini. Hivyo ndivyo Bwana anatazama. Wale watu umefundisha ulevi, mihadarati. Wale watu mwakataza kwenda kanisa. Wale watu mwavunja moyo. Ujue Bwana atakuhukumu. Wale watu melagai, wakachukia Mungu. Unajua kuna wachungaji wamelagai watu, mpaka watu wakachukia Mungu. Wale watu metusi, watu wakachukia Mungu. Ujue Bwana atakuhukumu. Faili yako itaangaliwa sana. Umeangusha nani? Mimi nilikuwa natubu sana. Kuna rafiki yangu aliniambia, unajua wendo ulinifundisha kunywa pombe. Aliniambia hivyo. Nikaumwa sana. Nikatubu. Maana mimi ndo nilimchangia. Unapata, nilianza kufanya kazi nikiwa mdogo sana. Baada kutoka shule. Kwa hivyo bahati nzuri nikapata kazi. Rika zangu hawakuwa na kazi. Nikakuwa na kanyumba. Kuna watu nilipatia nyumba. Ikakuwa ni slaughterhouse ya kufanya usherati. Wale watu ambao meruhusu. Kuna watu niliunganisha kwa mambo mabaya. Wale watu mwafundisha kwenda lodging. Ujue Bwana atakuhukumu. Yule mtu umefanya ameanguka. Yule mtu umefanya amechukia Mungu. Yule mtu umefanya ameacha kumuasi Mungu. Ameacha kumcha Mungu, anamuasi Mungu. Nataka nikuambie mpendwa, Bwana atakuhukumu. Piga darubini ya maisha yako. Ni nani ulimtoa kwa Bwana? Ni nani ulimwambia usiende kanisa? Ni nani ulimwambia kanisa ni walagai? Ni nani ulitoa moyo ya kumfanyia Bwana kazi? Ni nani ulifukuza kanisani? Ni nani ulichukia? Ni nani ulifanya kama ni Wakristo? Afadhali nitoke nje. Wale watu umewatoa kwa imani, ujue Bwana atakuhukumu. Umekuwa kikwazo kwao, kumsababisha anguke katika dhambi. Yule mtu ambao umemfanya akaingia katika dhambi, ujue Bwana atakuhukumu. Faili yako itaangaliwa. Umeangusha nani kwa dhambi? Umefanya nani akakuwa mwenye dhambi? Umefanya nani akaacha imani? Umefanya nani akamwacha Mungu? Bwana atakuhukumu mpendwa. Tukiendelea, Bwana ataangalia sana. Tukiendelea, 14, katika kuungana na Bwana Yesu, nina hakika kwamba hakuna kitu chochote kilicho na jisi kwa asili yake. Kwa hivyo Bwana anaangalia kitu ambacho kiko na jisi. Faili yako, kama iko na kitu ambacho kiko na jisi. Je, uko na sex toy katika hiyo mkoba wako? Je, hii mwili wako unaifanyia aje? Bwana anaangalia. Vyombo vya kanisa unafanyia nini? Talanta ambayo alikupa unaitumia vipi? Kitu gani umefanya ikakuwa najisi? Umenajisi vipi huduma ya Bwana? Amekupa kanisa, unatumia kulagai watu. Unanajisi kilicho cha utakatifu. Vyombo vya kanisa unakodesha kutumika katika mambo ya dunia. Unanajisi. Faili yako itaangaliwa. Umetumia vipi vyombo vya kanisa? Umenajisi nini katika ufalme wa Mungu? Faili yako itasomeka.
kama ukimuhuzunisha ndugu yako kwa sababu ya chakula anachokula, basi mwenendo wako uongozwi na upendo. Ukiwa mtu ambaye anahukumu watu kwa ajili ya chakula, umefanya mtu akuli nyama, umefanya mtu akunywi maziwa, umefanya mtu akuli sukari, umefanya mtu, maana umemletea sheria za kibinadamu, ujue faili itaangaliwa. Wale watu ambao uliwahukumu kwa ajili ya chakula, usikule nyama. Kitabu cha Warumi 14 inaanza kwa kusema yule mtu ambako na imani duni ndiye anakula mboga peke yake. Mtu akiwa na imani shupavu anakula nyama, anakula maziwa, ana kikwazo kwa chakula. Chochote anachukua anapokea na umega kwa shukurani. Kwa hivyo Bwana ataangalia sana wale watu ambao uliwawekea kikwazo kwa ajili ya chakula, itaangaliwa pale katika faili chako. 16 atuende 19, najaribu kwa ajili ya muda. 19 inasema, kwa hiyo tuyazingatie daima mambo yenye kuleta amani na yanayotusaidia kujengana. Kwa hivyo Mungu ataangalia katika faili yako, ulichangia amani vipi. Ulikuwa mtu ambaye anachangia amani, ama wewe ndio ulikuwa unagonganisha watu? Wewe ndio ulikuwa unabeba maneno watu wanapigana? Wewe ndio ulikuwa makubeba? Mungu anaangalia faili yako. Je, umesambaratisha amani ama umefanya watu wakaungana? Kitabu cha Methali natuambia baadhi ya vitu Mungu anachukia sana ni yule ambaye analeta utengamano, utengana. Kwa hivyo Mungu anataka tukue watu ambao tuko pamoja, tunatangamana vizuri. Watu ambao wanapendana. Maana Biblia tuambia kitabu cha Mathayo 15, Mathayo 5, kwamba heri wanaopenda amani, maana watafanya nini? Wataitwa wana wa Mungu. Kwa hivyo penda amani, uitwe mtoto wa Mungu. Kwa hivyo kwa hiyo faili yako, wakati unaenda kotini, wanaangalia vizuri sana. Je, alikuwa mpenda amani ama alipenda kuleta shida? Alipenda kufuruga? Alipenda kuchafua? Alipenda kupiga watu? Alipenda kutusi watu? Alipenda kuleta shida? Bwana anatazama umeongeza amani ama umeleta tashwishi, umeleta shida katika familia yako. Umegonganisha nani kwa familia yako? Umegonganisha marafiki? Umegonganisha watu? Kama una amani, mpendo, nataka nikuambie, kama upendi amani na upendi kujenga watu, faili yako itafanya hukumiwe. Uko na nafasi ya kusaidia mtu apate kazi, hiyo ndo kujenga mtu. Uko na mtu ambaye anaweza kuinua mtu, hiyo ndo kujenga mtu. Kwa hivyo wakati unaunganisha mtu na nafasi, unamjenga, na faili yako itasomeka vizuri sana. Lakini wakati Bwana anaangalia, badala kujengea watu nafasi, wewe unazidi kuwagandamiza. Badala kufanya watu wapate cheo, unazidi kuwanyima nafasi ya cheo. Unanyima watu nafasi, ujue Bwana atakuhukumu. Wale watu ambao umewanyima nafasi, wale watu ambao umefanya wamevutwa kazi, wale watu ambao umefanya biashara zao zimesambaratika, ujue Bwana atakuhukumu, maana hujawajenga. Ukiharibu mazingira ya kufanya biashara, ndio maana makampuni zinafungwa. Ukiwa mtu ambaye anaenda katika biashara gushi, unaenda zabuni ambayo hazina utukufu, watu wanavutwa kazi, nataka nikuambie, usipojenga watu, Mungu atakuhukumu. Maana Bwana amesema wazi, watu ambao wanapenda amani na watu ambao wanajengana, jenga watu. Usiwe peke yako, wewe ndio unataka tu kuinuliwa. Wewe ndio unataka kuseme, wewe ndio unataka kuimbe, wewe ndio unataka kusifu. Siku gani utajenga watu? Biblia inataka tujenge watu. Tujenge watu. Kuwa mtu ambaye anajenga watu ili upate utukufu. Kitabu cha Wakorintho wa 2
inatuambia 5-10 kwamba kila moja atasimama. Hizi vitu nakwambia, hakuna mtu atakwepa. Kwa hivyo jenga mtu ukiwa na nafasi. Ukiwa katika kampuni, nafasi ikipatikana, eka mtu. Ambia mtu, ule mtu, huyo mwajiri wako, niko na ndugu yangu kwa mawe, niko na rafiki yangu kwa mawe, hata kazi ya mkono. Hiyo ndio kujenga watu. Bwana ataangalia wale ambao umejenga, wale watu ambao umejenga, wale watu umetafutia kazi, wale watu ambao umepromote biashara zao, umewajenga. Anafanya biashara, nunua pale. Hiyo ndio kumjenga. Wayahudi wanajengana, lakini Wakristo wa Kenya wanakuwa na kinyongo. Siwezi kujenga mwenzangu, atainuka. Siwezi kumjenga, atakuwa hata nihitaji, atakuwa mtu ambaye ananiomba. Kwa hivyo afadhali akuwa ananiomba. Tuafaa tujengane ili faili yetu isomeke vyema. 20, basi usiharibu kazi za Mungu kwa sababu ya ubishi juu ya chakula. Vyakula vyote ni halali, lakini haifai kula chakula ambacho kitamfanya mtu anguke katika dhambi. 21, afadhali kuacha kula nyama, kunywa divai au kufanya chochote ambacho chaweza kumsababisha ndugu yako anguke. Amezingatia hiyo mada ya kufanya watu anguke. Ni watu wanafanya wenzao wanaanguka. Ni watu wanafanya wenzao na backslide. Na Mungu ataangalia. Kuna somo nilikuwa nasoma hapo awali, nilifunza kuhusu zile enzi, crown, the 5 crown zenye Mungu atakupa, ile taji ambayo utapewa. Na kuna taji utapewa kwa wale watu ambao umejenga, wale watu ambao umewaleta katika ufalme wa Mungu. Lakini ukikuwa mtu ambaye anatoa watu kwa ufalme wa Mungu, wewe ndio mtu ambaye unatoa watu katika hii dini. Wewe ndio mtu ambaye unafurahia umeleta, umefanya watu wakuwa mashoga, umefanya watu wakuwa mabasha, umewa introduce kwa ushoga. Bwana atakuhukumu. Wale watu umewafundisha mafunzo potofu, Bwana atakuhukumu. Wale watu ambao umewafundisha kwenda kwa waganga na wachawi, Bwana atakuhukumu. Wale watu umewafundisha vitu vibaya, Bwana atakuhukumu. Basi shikilia unachoamini katika, shikilia unachokiamini kati yako na Mungu wako. Kwa hivyo nilikuwa naongelea kitu ambacho ushikilie unachokiamini. Eri mtu yule ambaye katika kujiamulia la kufanya apingi dhamira yake. Mungu ataangalia dhamira ya mtu. Dhamira yako inakuhukumu. Kama dhamira yako inakuhukumu, achana nalo. Kama kufanya dhambi na dhamira yako inakuhukumu, unaenda kinyume na dhamira yako, ujue Bwana atakuhukumu. Bwana atakuhukumu kwa vile umekiuka dhamira yako. Mungu anataka uabudu, lakini we pale unasema wakati huu ni ya kwenda densi. Dhamira yako inakuambia ufanye vizuri, lakini wewe unaenda pale. Hiyo dhamira yako itatoa ushahidi mbele zako na hukumu yako itakuwa kali sana. 23, lakini mtu anayeona shaka juu ya chakula anachokula anahukumiwa kama akila, kwa sababu msimamo wa kitendo chake haumo katika imani. Na chochote zichicho kisicho na msingi wake katika imani ni dhambi. Sasa hichi ndio cha mwisho kabisa. Bwana ataangalia imani yako. Kama uko na imani ama una imani. Unajua uwezo wa na imani nusu. Uko na imani ama uko na imani. Kwa hivyo Mungu ataangalia imani yako kwa Kristo iko namna gani. Ataangalia mtu ambaye ako na imani na Kristo ni mtu ambaye amemkubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hivyo faili yako itasomwa.
Bwana angalie imani yako iko namna gani. Mungu ataangalia umemkubali Kristo. Kama una hiyo alama ya kumkubali Kristo, utatupwa motoni, utahukumiwa uende katika ile moto ambaye utasaga meno na kulia kila siku. Kwa hivyo mpenda, ningependa nikuambie, kuna watu katika hiyo mahakama ya Bwana, katika hiyo kiti cha enzi cha hukumu, watafurahia, maana matendo yao itawafuata. Ninajua kazi ambayo nafanya, najua watu nimeunganisha na Kristo, najua watu ambao nimewapa wokovu, najua watu ambao nimewaambia uzuri ya ufalme wa Mungu. Kwa hivyo hata ile siku ya hukumu nitafurahia kama Paulo ambaye anasema kwamba amepigana vita vizuri, amehifadhi imani, anaongoja taji ambaye Bwana anampa na wale wote ambao wanaamini Kristo. Kwa hivyo kuna watu watapewa taji, hiyo hukumu itakuwa furaha kwao, lakini kuna watu hukumu itakuwa huzuni. Kuna watu watakuwa nalia wakati Bwana atatokea, wakati utafikishwa katika hiyo hukumu ya Bwana. Kuna watu watasaga meno, watakumbuka kama ule tajiri ambaye aliambia Ibrahimu kwamba akakumbushe ndugu zake wasije mahali ambapo wako. Kuna watu watajuta kwa usherati ambao walifanya. Kuna watu watajuta kwa ajili ya dhambi ambao wamefanya, maana Mungu ataleta hiyo picha. Utaona ile uchafu ambao umefanya, ataona vile ushoga ambao umefanya, ulevi ambao umefanya, dhambi zote ambao umefanya, uchawi ambao umetembelea. Hizo vitu vyote vitakuwa kumbukumbu. Wakati Bwana anasoma hukumu, utakuwa unajiona, unasema laiti ningejua, ningejibadilisha, ningeishi maisha utakatifu, ningeishi maisha wokovu. Bwana aturumie sana. Kwa hivyo kuanzia leo, wacha kudharau watu, maana hukumu itakuja pale. Kuanzia leo sema, mimi nitachangia amani, nitajenga watu. Kuanzia leo nitakuwa mtu ambaye napenda amani. Kuanzia leo sitadunisha watu. Kuanzia leo sitakuwa kikwazo kwa watu. Sitakuwa mtu ambaye anafanya watu waingie kwa dhambi. Wacha mtu aingie kwa dhambi kivyake, lakini yule mtu ambaye umemfanya kaingia kwa dhambi, ujue hukumu itakuwa juu yako. Wale watu wote ambao unafanya wafanye dhambi, wale watu ambao unabaia, wale watu ambao unatolea lock, wale watu ambao unafanya waingie kwa dhambi, ujue Bwana atakupa hukumu. Na cha mwisho, ukuwe mtu wa imani. Kwa imani ni kumkubali Kristo. Wakati ambapo umemkubali Kristo, hiyo mahakama ya Mungu, utakuwa unafurahia kwenda pale. Nakumbuka wakati Maraga alikuwa anaenda kutangaza ile kupinduliwa ya ile kesi ambayo iliwasilishwa na wanazimio. Wakili wazimio walikuwa wamefurahi, maana walijua matokeo, walijua inaenda kubadilishwa, lakini kuna wale walikuwa wanalia. Kwa hivyo wakati maisha yako iko mema, wakati faili yako iko sawa, wakati ushahidi haijatosha, ujue kwamba wewe Bwana atakubariki, utamiliki na Bwana, utakuwa katika upande wa Mungu Baba katika jina la Yesu. Bwana, tunaomba siku ya leo, wakati tunasimama kwa kiti chako cha enzi, tuomba Bwana tukubalishe. Chukua ushukani ya mawazo yetu, chukua ushukani ya mienendo yetu. Roho Mtakatifu wa Bwana tuelekeze, ili tuishi maisha utakatifu, ili tuishi maisha inayokupendeza. Wakati wa hukumu utukubalishe katika Yerusalemu mpya. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu, tuomba na kuamini. Amen. Asanti sana mpendwa kwa muda wako. Kuona video ina vinginevyo viko pale YouTube, nenda moja kwa moja YouTube, anwani ikiwa Eric Sublime, ERICK SUBLIME. Ningependa nikusii like, share, comment and subscribe, na utabarikiwa sana. Tuko katika mtaa ambaye inaitwa Mkuru kwa Jenga, kando ya ile hospitali ambaye inaitwa Our Lady of Nazareth Level 4 Hospital.
tuko pale, nipigie simu, niandikie arafa, nipigie simu, tutembele, utabarikiwa sana. Namba ya simu ni 0725102528. Ukisema mtumishi wa Mungu, sadaka yangu ningependa nitume vipi? Umekaribishwa sana. Unaweza kutumia njia ya M-Pesa 0725102528. Na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi, wacha tuwasiliane wakati mwingine, wakati Bwana atatupa neno. Maana ni Mungu anatupa neno. Yesu akaambia mitume, usijali kitu ambacho utasema, maana Roho atakupa maneno ya kusema. Kwa hivyo natumai Bwana atatupa neno ambaye ni ya wakati ufao, neno ya wakati wetu, neno ya kutuongoza, neno ya kutubariki, na neno ya kutufanya tukaribie Bwana kwa utukufu wa jina lake. Patane katika makala mengine, na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi. Mungu akubariki, akuhifadhi, abariki kazi ya mikono yako. Basalam.